Asante kwa kuchagua channel yetu pendwa ya The Classroom TZ. Naitwa Mwalimu Shadrack Swila na hiyo ndio namba yangu hapo. Asante ambao tumekuwa nao kwa siku tangu tumeanza au tangu nimeanza kurusha mafundisho hayo au masomo haya. Channel yetu zaidi tunajadiliana kuhusiana na masomo ya darasani kwa upande wa sekondari na hasa masomo ya upande wa arts au sanaa ambayo ni history, ambayo ni historia, civics ambayo ni uraia, na baada ya video hii pia tunaenda kuanza somo jipya ambalo linatokana na majadiliano ambayo tutayaleta leo. Kwa ujumla tunachoenda kukijadili leo kinahitaji pande mbili. Kinahitaji mzazi lakini pia kinahitaji mwanafunzi. Ila hasa mzazi akifahamu vizuri, mzazi akishafahamu vizuri itamsaidia kumuelekeza mwanafunzi au mtoto nini cha kufanya. Lakini pia ambaye wewe ni mwanafunzi sio vibaya ukasikiliza. Tunachoenda pia kujadiliana leo hakina maswali wala hakina mtihani wala hakina somo. Kwa hiyo simaanishi kwamba haina haja ya kusikiliza kwa makini sana, lakini kuwa na umakini ila usipaniki sana au kupata wasiwasi sana kwamba kuna mtihani ambao unaenda kuhusiana na jambo kama hili. Hapana, leo tunatoa tu elimu kwa ujumla, ni elimu tu ya kuelimishana. Baada ya hapo tutaenda kwenye somo husika. Sasa kama ambavyo inaonekana hapo, leo tunaenda kujadili kitu kinachoitwa mabadiliko ya mtaala mpya au wanasema mtaala ulioboreshwa. Kumekuwa na mabadiliko kadhaa katika mfumo wetu wa elimu, na pia watu wale ambao wako nje ya mfumo wa elimu watakuwa wafahamu. Labda kama tu ni mzazi utakuwa umepewa taarifa kadhaa labda na uongozi wa shule ambayo mtoto anasoma, inawezekana labda hukuelewa vizuri. Sasa leo naenda kujaribu kueleza vile vitu ambavyo ni muhimu na ambavyo vimeonekana ni mabadiliko katika mtaala wetu ukilinganisha na mtaala uliopita. Kuna mabadiliko mengi sana ambayo yametendeka au yametokea, ila kwa leo tutajadili yale muhimu sana ambayo pia yanatokea mara kwa mara au yanaonekana zaidi shuleni na yanamwathiri mtoto alipo sasa na pia siku zake za usoni au kesho yake. Kwa kuanza mabadiliko, kuna muda hapo, kuna kipindi kabla tujadiliana hiyo hoja ambayo nimeweka hapo na ambayo inaonekana hapo. Badiliko la kwanza, tufahamu kwamba kabla ya mtaala huu ambao naenda kujadili leo, kuna mtaala ambao nimesoma mimi na wamesoma vijana wetu ambao wameishia, watoto ambao wako form 2 nadhani wako form 2 mwaka 2025 kwa mkondo wa jumla ndio ambao wameishia, ndio hawana kitu ambacho kinaitwa mtaala mpya, wenyewe wako na mtaala wa zamani. Kuna tofauti gani naenda kuona hapo, lakini kwa sasa nchi yetu katika mfumo wa elimu tuna vitu viwili. Kwa sasa nikisema kwa mwaka wa 2025 kuna, naweza kusema ni miundo miwili ya elimu ambao ni mitaala miwili ambao inatekelezwa. Kuna mtaala ambao unaishia ambao tunatakiwa kuumaliza kwa awali wako form 2 wakifika 2026, wako form 3 2027 watakuwa wamemaliza kwa upande wa sekondari. Kwa upande wa kidato cha 6 walioko form 6 mwaka huu ambao wanaenda form 6 wanaenda kumaliza form 6 mwakani mwezi wa 5 na wenyewe watakuwa wamemaliza. Walioko shule ya msingi ni watoto ambao watamaliza mtaala wa zamani, ni watoto ambao wako darasa la 5 saizi wanaenda kwa darasa la 6 mwakani, darasa la 7 mwaka kesho kutwa, au ndio watamaliza. Baada ya hapo walioko class 4 darasa la 4 saizi na kushuka chini, hao wote wako mtaala mpya, na walioko form 1 saizi wako mtaala mpya, na baadhi ya shule chache tunaenda kuona hapa wako form 2 au kidato cha pili wako mtaala mpya. Kwa sasa nchi yetu 2025 tunaenda na vitu viwili. Tunatoa cha zamani tunaingiza kipya taratibu. Sasa hicho kipya ni kitu gani? Cha zamani kina maelezo mengi sana kwa sababu wengi tumesoma huko, tumepitia huko kwa ambao tulibahatika kufika paka kidato cha 6 tumeona, na huu mtaala hasa unalenga upande wa sekondari. Sitaweza kuzungumzia mabadiliko yaliyotokea kwenye ngazi ya vyuo
sasa vyuo vya walimu au vyuo vya kati. Hapana, nazungumzia mabadiliko katika elimu kwa sasa, elimu ya sekondari. Ndio imetokea pia elimu ya msingi, kuna vichache ambavyo unafahamu, lakini nitabezi zaidi au nitajikita zaidi kwenye mabadiliko ya mtaala mpya upande wa sekondari, elimu ya sekondari. Kwa hiyo mtaala wa zamani wengi tunaofahamu kwa sababu tumepita huko. Sasa huu mtaala mpya una vitu gani? Ndio tunaenda kuanza hapa. Kitu cha kwanza, bila kupoteza muda, mtaala mpya umebadilisha muda au kipindi cha mafunzo, kwa maana ya kwamba elimu msingi muda wa kujifunza umepungua kutoka miaka 7 mpaka elimu ya msingi, sio elimu msingi, elimu ya msingi. Kuna elimu msingi na elimu ya msingi. Elimu ya msingi muda umepungua kutoka miaka 7 mpaka miaka 6. Na ndio maana nikasema tunahitaji sana mzazi hapa. Kwa hiyo iko hivi, ndugu mzazi, zamani tulikuwa tunaanza darasa la kwanza, na mara nyingi serikali ilikuwa inasema hivyo, na pia mwongozo wa elimu unasema hivyo, tuanze ikiwa na miaka 7. Tulikuwa tunaanza darasa la kwanza tulikuwa na miaka 7, tunaenda mpaka darasa la 7. Huu mtaala mpya ambao umeanza kutekelezwa na darasa la 3 ambao sasa wako darasa la 4, ulianza kutekelezwa 2024. Walikuwa darasa la 3 watoto sasa wako darasa la 4 kwa shule zote za serikali na za binafsi. Na kwa Kiingereza na kwa Kiswahili wote wanafanya kitu hicho kimoja. Kwa hiyo kama mtoto yuko shule binafsi au yuko shule ya serikali, wote hii kitu inawahusu, wote wanatekeleza huo mtaala, wote wako chini ya mwavuli wa Tanzania, Wizara ya Elimu. Kwa maana hiyo mtaala mpya, mtoto ataanza darasa la kwanza, tunaenda kuona hapo umri wake anaanza akiwa na umri gani, na pia umri wa kwanza shule umepungua kidogo, na hatufika darasa la 7, ataishia darasa la 6. Kwa elimu ya shule ya msingi imepunguzwa mwaka mmoja, mtoto ataishia darasa la 6. Na kundi la kwanza ambalo watamaliza kwa darasa la 6 ni ile kundi ambalo wako saizi darasa la 4. Zani hapo tumeenda sawa sawa. Issue ya muda. Nadhani tutaenda kuona hapo ataanza pia na miaka 6, saizi yeye kwanza na miaka 7. Anaanza na miaka 6, anamaliza akiwa na miaka 12 darasa la 6. Hatuna na darasa la 7 kwa mtaala mpya. Badiliko lingine ni elimu ya msingi na elimu ya sekondari ya chini imekuwa ya lazima na kuitwa elimu msingi ya lazima, ambayo itatolewa kwa miaka 10. Kwa maana kwamba zamani kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 ilikuwa inaitwa elimu ya msingi, na ambayo ilikuwa ndio lazima. Kila mtoto ilikuwa ni lazima apate elimu msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Ukimaliza hapo hauna kesi na serikali, unaendelea na maisha yako. Kama utaenda sekondari au utaenda chuo au utaingia mtaani, hakuna mtu ambaye atahangaika nawe kwenye masuala ya shule, unakuwa uko mtu huru. Lakini kwa huu mtaala mpya wanasema elimu msingi ambayo ni kila mtu lazima aipate, kila mtu yote ambaye ni raia wa Tanzania lazima asome, ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 kwa miaka 10. Kwa maana ya kwamba miaka 6 ya darasa la kwanza mpaka la 6 na miaka 4 ya form 1 au kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo saizi hakuna ile ya kwamba nimemaliza darasa la 6 au nimemaliza elimu ya msingi basi naishia hapo. Hapana. Serikali itaenda na takwimu. Walioingia darasa la kwanza 2024 walikuwa watoto 2000. Baada ya miaka 10, 2033 sio 2034, hao ndio watoto 2000 ndio wamaliza kidato cha 4. Baada ya hapo ndio kwenye kundi lingine. Ukishamaliza hicho kidato chako cha 4 ndio utaangalia sawa mustakabali wako kwa maisha uelekee wapi. Kwa saizi badiliko ile ongezeka ni kwamba ni lazima wote lazima twende sekondari. Wote lazima twende sekondari. Lile swala ambalo mimi ni mzazi nimeona huko mtaani, kwa wale familia za wale ambao kidogo hamna mwamko mkubwa wa elimu, hasa ambao wanatoka upande wa vijijini au upande wa wafugaji au huko ndani, kuna ile mtu ameweza darasa la 6 au kamaliza darasa la 7 miaka hiyo, anapewa mume au anapewa shughuli ya kufanya. Wengine ndio hivyo wanachukuliwa waenda kuwa wafanyakazi wa kazi za ndani. Saa hizi hiyo biashara inaenda kufa. Amemaliza darasa la 6, atakaa hapo nyumbani anasubiri kidogo matokeo yatoke, anaenda sekondari. Kwa maana hiyo hakuna kufeli darasa la 6. Tutaenda kuona mabadiliko hapo. Mtihani wa mwisho ambao unakuambia sasa uendelee usiendelee ni mtihani wa kidato cha 4. Tunaenda kuangalia hapo kwenye vipimo, nasema
kwenye assessment mtihani wa darasa wa kidato cha 4 ndio ambao unasema sasa mtu amefeli au hajafeli. Kwa ile ameweza darasa la 6, mzazi usianze kuhangaika kutafuta vitu vingine kwamba atoe kwenye mfumo wa elimu. Utagombana na mamlaka husika. Mtoto lazima afike sekondari. Elimu ya sekondari imegawanyika katika mikondo miwili ambayo ni mkondo wa elimu ya amali na mkondo wa elimu ya jumla. Badiliko lingine ambalo ni kubwa zaidi ni kwa upande wa sekondari ni upande wa mikondo. Tunasema hii michepuo. Kumekuwa na sasa tunaenda sekondari na kutakuwa kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza, huyo mtoto ambaye amaliza darasa la 6. Akifika sekondari ataamua mwenyewe. Aende elimu ya amali au aende elimu ya mkondo wa jumla. Elimu ya amali ni kitu gani na mkondo wa jumla ni kitu gani? Inaenda hivi. Mkondo wa amali wa sekondari ya chini. Mkondo wa amali wa sekondari ya chini, utekelezaji wake wa mkondo huo ulianza rasmi 2024 na kutekelezwa na shule hizi hapo, shule 39. Kati ya hizo shule 25 zilikuwa za serikali na shule 14 zilikuwa za binafsi zisizo za serikali. Kwa maana hiyo huu mkondo ulianza mapema kutekelezwa, ulianza 2024. Huu mtaala umetoka 2023, 2024 ukaanza kutekelezwa. Nadhani nakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa nipo kwenye utumishi shule za binafsi. Tuliambiwa pia tuanze kufundisha baadhi ya masomo ambayo ilikuwa ni mtaala mpya, ila kutokana na changamoto kadha ili kuja kusitishwa kwa upande wa mkondo wa jumla, wala wenzetu wa mkondo wa amali wenyewe wakaendelea kama kawaida. Kwa mkondo wa amali wameanza 2024, kwa maana hiyo sasa hizi 2025 mkondo wa amali wako kidato cha pili. Mkondo wa amali ni kitu gani? Mkondo wa amali unaruhusu vitu gani? Mkondo wa amali, mkondo huu unamruhusu mwanafunzi kujifunza mafunzo ya ufundi au fani na wakati huo anasoma masomo ya kitaaluma. Huu ndio mkondo wa amali. Huu mkondo umekuja kutatua lile tatizo ambalo tulikuwa tunasema kwamba mtoto amaliza kidato cha 4 haelewi chochote. Amesoma zake miaka yake 4, lakini ukimleta mtaani hakuna ambacho anaweza kukifanya. Bado anatakiwa apewe kitu kingine ili aweze kuendelea. Yaani hana ujuzi wowote, hana ujuzi wowote ambao anaweza kufanya. Amesoma masomo yake 9 yale 7 ya muhimu, akaongezea hapo labda sayansi au akaongezea biashara. Akisoma hiyo physics na chemistry ndani ya miaka yao 4, ukimleta mtaani bado kuna kitu kingine inatakiwa ongezewe ili apate ujuzi. Kwa walikuwa wanasoma tu masomo ya kitaaluma, hawana ujuzi. Sasa kwa huu mtaala mpya ukaleta kitu kinachoitwa mkondo wa amali. Yaani tunahusianisha au tunajumlisha, tunaunganisha masomo ya kitaaluma. Unapata taaluma pale nini, what is biology, what is the history, what is geography, lakini wakati huo unasoma pia fani fulani ambayo unaipenda. Hiyo ndio mkondo wa amali. Mkondo wa amali unasema hivi: mafunzo au masomo ya ufundi yatatolewa kwa kufuata mwongozo wa VETA. Masomo ya kitaaluma yatatolewa na taasisi ya elimu ambayo ni TETI, kwa Kiingereza wanasema TAI, na mwanafunzi atapimwa chini ya uangalizi wa NECTA, kidato cha pili na kidato cha 4. Maana yake ni kwamba naenda kuonesha hapo hizo fani. Mtoto ambaye yuko kidato cha kwanza atasoma yale masomo ya kitaaluma, lakini pia ataongeza fani moja wapo. Kwa mfano labda ususi au masuala ya umeme au masuala ya uhandisi, ataongeza hapo fani yake moja. Kwa anakuwa na masomo yake yale ya kitaaluma, lakini ana fani moja wapo. Katika upimaji yale masomo ya kitaaluma atapimwa chini ya uangalizi wa TETI, taasisi ya elimu, lakini upande wa fani atapimwa na VETA. Kwa kifupi ni kwamba huyu mtoto ambaye yuko sekondari mkondo wa amali anaka alufu fulani ka VETA. Yaani tukimtoa hapo ana ngazi fulani ya VETA, tunaenda kuangalia hapo chini. Lakini pia upimaji wote utasimamiwa chini ya uongozi wa NECTA. NECTA ndio ambao watakuwa wanatoa hiyo mitihani. Japokuwa kwenye kufundisha tunakufundisha na TETI, taasisi ya elimu Tanzania, kwenye masomo ya kitaaluma, lakini pia tunakufundisha na watu wa VETA watakufundisha, ila mtihani utatengenezwa na watu wanaotoka NECTA. Kwa
kwa NECTA bado yuko pale pale, haepukiki. Utaini au utunduku wa mkondo wa amali sekondari ya chini. Hapa unaangalia sana namna gani huyu mtoto akishamaliza miaka 4 anakuwa amepata kitu gani. Mwanafunzi wa mkondo wa amali atatunikiwa cheti kimoja cha kitaaluma cha kidato cha 4. Kwa atakuwa amemaliza elimu ya sekondari au elimu msingi kidato cha 4 atapewa cheti. Na pia atapewa ambacho hicho cheti kitajumuisha masomo yote ya amali na masomo ya jumla. Kwa cheti ni kimoja, lakini hicho cheti pia kinaonesha amesoma masomo ya amali na masomo ya jumla. Kwa kama ulisoma engineering au uhandisi itaonesha ulipata ngapi, lakini yale masomo ya kitaaluma ulipata ngapi. Pia atapewa cheti cha ulinganifu cha ngazi ya 3 kutoka NACTVET, NVA level 3. Kwa huyu mtoto ambaye amemaliza kidato cha 4 ana cheti cha NECTA, lakini pia ana cheti cha VETA au hiyo NACTVET. Nini maana ya kumpa hiyo NVA 3 au level 3? Maana yake huyu anaweza kwenda kuajiliwa. Tayari ameshapata ujuzi, ameshapata fani, anaweza kwenda kuajiliwa. Kwa ile masuala ya kusubiri zaidi ya miaka 17, zaidi ya miaka 18 ndio upate uelewa ndio uingie kwenye soko la ajira. Sasa hizi hiyo kitu tumepunguza, au niseme Wizara ya Elimu imepunguza. Kwa mfano nimeanza shule, nimeanza elimu 2001 ndio nimeanza darasa la kwanza. Nimekuja kuingia kazini 2018 baada ya kumaliza, na hiyo 2010 nimeingia kazini 2019. Mwaka mmoja pale katikati baada ya kumaliza chuo 2017, mwaka mmoja nikaingia mtaani hapo Kloblobu 2019 nikaingia kazini. Kwa ukitoa ule mwaka mmoja ambao nimekaa mtaani, kwa ujumla nimekaa shuleni miaka 17 kwa ajili ya kupata kitu kimoja kwa mwalimu, na hapo ni bachelor degree. Bado sijaunganisha masters, bado sijaunganisha sijui udaktari. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia muda mwingi sana ili kupata ujuzi. Lakini vivyo hivyo hata wale ambao wangesema baada ya kumaliza form 4 ungeenda VETA. Hata kama ungeenda VETA bado kuna muda ambao unaongezeka. Ila hiki tu hapa mtaalamu pia tunapiga ndege wote wawili kwa juu ya moja. Unapata NECTA, unapata VETA, form 4 umetoka uko vizuri. Mwanzo ulikuwa unamaliza form 4, alafu unaenda unakaa VETA kulingana na kozi unayochukua. Miezi 6 au mwaka mmoja au miaka 3 au unakuendelea. Lakini sasa hizi ile miaka yako 4 umepata vyote. Mwanzo unakuwa na miaka 4 jumlisha muda tena mwingine wa kwenda VETA. Sasa hizi hapana. Una miaka yako 4 umepata vitu vyako vyote sawa. Umeshakamilisha hapo, sasa utaamua sasa niendelee juu au niingie kutafuta shilingi mtaani. Tayari unaweza kuajiriwa baada ya kupata cheti cha ujuzi. Zamani cheti cha form 4 kilikuwa kikupeleki kokote. Hakuna sehemu ambayo utaajiriwa ajira rasmi, ambayo ni ajira rasmi utaajiriwa na mkataba kwa cheti cha form 4. Zaidi utaishia huko ajira za utotoni, na pia ni ajira za manyanyaso, kwa sababu hakuna ujuzi ambao umeupata. Ila baada ya kumaliza hii elimu ya amali na kuhakikishia kwamba unaingia kwenye mfumo wa ajira, na serikali inaangalia hii kitu baada ya kwanza kutoka mazao ya au matunda ya au mfumo, watarekebisha namna ya upatikanaji au sifa za watu kuajiriwa. Kuna baadhi ya sehemu watu ambao wamaliza kidato cha 4 wataanza kupokelewa kwa sababu wana cheti cha VETA. Hapa nimejaribu kuonesha kwa sababu ya wingi wa hizi fani zimekuwa ndogo kidogo, lakini unaweza ukadownload pembeni au ukashusha hii video kwa muda ambao umetulia ukaangalia taratibu ukaona. Lakini pia hizi taarifa zinapatikana kwenye tovuti ya Taasisi ya Elimu Tanzania www.tie.org.tz. unaweza kupata unaweza kupata hizi taarifa kwenye website au tovuti ya Taasisi ya Elimu Tanzania, lakini pia hata kwenye kwenye Wizara ya Elimu unaweza kupata hii jedwali. Kwa hapa inaonesha fani ambazo mtoto ambaye anasoma mkondo wa amali atasoma. Lakini kabla ya hapo kule juu amesema sekondari hatua ya chini elimu ya amali, masomo 4 ya taaluma. Kwa huyu mtoto ana masomo ya lazima ambayo anatakiwa kwanza asome. Tunazungumzia mkondo wa amali, bado hujaenda mkondo wa jumla. Huyu mtoto ambaye anasoma mkondo wa amali ameingia form 1 kidato cha kwanza. Huyu mtoto
vitu ambavyo anaenda kuvisoma. Vitu vya kwanza ambavyo watoto wote watavisoma, haijalishi uko wapi, kwenye mkondo wa amali. Atasoma hisabati, mathematics. Atasoma elimu ya biashara, business studies. Atasoma Kiingereza, English. Atasoma na historia ya Tanzania na maadili. Hapa ndipo unapopata masomo mapya. Kuna somo linaloitwa elimu ya biashara, ili somo jipya. Nitaenda kuelezea zaidi kule kwenye mkondo wa jumla. Pia kuna somo linaloitwa historia ya Tanzania na maadili, ili nalo ni somo jipya. Hayo masomo yote yanasomwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la Tanzania, historia ya Tanzania na maadili. Huyu mtoto somo la historia ya Tanzania na maadili atalisoma kwa Kiswahili. Na hili somo, ndugu zanguni au ndugu wazazi, wameanza kulisoma watoto wa shule ya msingi darasa la 3 ambao kwa darasa la 4 saizi. Kwa kuanzia darasa la 3 mtoto atasoma historia ya Tanzania na maadili, ataenda kumalizana nayo hii historia ya Tanzania na maadili kidato cha 6. Kuanzia darasa la 3 mpaka kidato cha 6 ili somo linaenda. Na hili somo linafundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Nisisitize hapo, wale watoto wenzetu wa mabasi ya njano, ni kwa lugha ya Kiswahili. Ukiwa shule ya msingi utasoma kwa Kiswahili, na ukienda sekondari utaisoma kwa Kiswahili. Sasa huyu mtoto ambaye ameingia mkondo wa amali atakuwa na masomo manne ya lazima ambayo ni kwa wote, ambayo ni masomo ya kitaaluma ambayo ndio teti itatumika kumpima hapo, lakini atajumlisha fani sasa anayoitaka hapo kwenye fani. Sasa mimi Shadrack nasoma masomo yangu manne, lakini nataka kusoma labda electrical engineering. Kwenye electrical engineering nasoma vitu gani? Imeeleza hapo chini. Kwenye electrical engineering nitapata labda electrical installation, bioenergy installation, wind power and plants installation na vitu kama hivyo. Au mimi nataka mechanical engineering. Mechanical engineering ina vitu vyake hapa. Mimi nataka civil engineering, napata hapa. Kwa hizo zote ni field au ni fani ambazo wameongeza. Mtoto atasoma masomo yake manne na fani moja wapo. Sasa kitu cha muhimu hapa, ndugu mzazi, hizi fani au pia mwanafunzi, hizi fani ukishaanza kuzisoma hapa katika semina zetu ambazo tumeenda, sijaona kama kuna sehemu ambayo itakuruhusu wewe ukishasoma miaka yako 2 au miaka 3 ubadilishe hii fani. Hapana, utakachoanza nacho ndio utakachoenda nacho hicho. Maana yake ni kwamba unaanza kusoma hii fani ukiwa umeshaangalia mbele, mimi nataka kuja kuwa nani. Hiyo ni muhimu sana. Bwana, mimi Shadrack, mzazi wangu baada ya kuniuliza wewe Shadrack unataka kuwa nani, au baada ya mzazi kuniobserve anaangalia, bwana mimi Shadrack nataka kuwa mkulima. Unataka kuwa mkulima? Kama unataka kuwa mkulima, tunaangalia hapa. Huyu mtu ambaye anataka kuwa mkulima, kitu ambacho kitamfaa, kuna kitu kinachoitwa agriculture and food processing. Hasa kwenye agriculture and food processing wametupa option hapa, au wametupa machaguo. Nataka kusoma nini? Bwana, mimi kwenye ukulima, mimi nataka labda kuhusiana na wanyama. Napenda mimi kufuga wanyama, napenda kuona kuku, napenda kuona mbuzi, ng'ombe, napenda kuona vitu kama hivyo. Hii agriculture inakupa nafasi uende ukasome kitu gani. Kwa hiyo unajumlisha masomo yako manne, jumlisha na hii fani mojawapo ya kilimo. Bwana, mimi napenda masuala ya umeme. Hii inayosema wanapenda, maana yake ndio kitu ambacho unakuja kukifanya au unakuja kukiishi wewe baadaye. Kwa fani yako unaanza kuisomea mapema. Nadhani kile kilio ambacho tulikuwa tunalia zamani kwamba bwana mimi nakaa muda mrefu nasoma tu hamna chochote, baadaye huko ndo naenda kuanza fani yangu baada ya muda mrefu kupoteza shule, hicho kilio nadhani kimeisha. Tunaanza kupata hizo fani zetu mapema. Baada kumaliza ile elimu ya msingi darasa la kwanza mpaka darasa la 6, tukifika sekondari tunaamini tayari tumeshajua wapi tunaenda na wazazi wanajua sisi tunataka kuwa kina nani. Kwa ndugu mzazi, ni muhimu sana kufahamu, kujua huu mtaala mpya unataka nini, ili uweze kutambua mwanangu kesho na kesho kutwa aende akasome kitu gani. Akianza kidato cha kwanza amesoma electrical engineering, kozi aliyosoma ni electrical installation. Amefika mwisho wa mwaka au kafika form 2, mambo hayaendi vizuri, useme mimi nabadilisha, nataka niende clothing and textile. Hiyo clothing and textile muda ulivyokuwa unaendelea na wenyewe wako form 2. Hiyo clothing and textile hajasoma form 1. Anaenda kupata wapi muda wa kusoma kile cha nyuma? Kwa ukisha ingia gia namba 1 inaenda hivyo, haina reverse. Kwa ni muhimu sana ufanye uchaguzi ambao ni sahihi. Kwa hizi ndio fani ambazo
wale wa mkondo wa amali au mkondo wa ufundi wanazisoma na wameshaanza 2024. Kwa wewe ambaye labda bado kijana wako hajaingia sekondari, unaweza kuanza kupata uzoefu. Kuna shule serikali imeshazitangaza ambazo zinatoa hii elimu ya amali. Sio vibaya ukapita ukaangalia mambo jinsi yanavyoenda ukajifunza, lakini kwa mwongozo wa awali mambo ndivyo yanavyoenda hivyo kwa upande wa mkondo wa amali. Kwa upande wa mkondo wa jumla kuna michepuo pia. Sasa hapo kwenye michepuo sitaki tuizungumzie kwanza saa hizi, tutarudi baadaye. Naomba tuone kwanza mabadiliko yaliyoko kwenye huu mkondo wa jumla. Kwa kwenye mkondo wa amali mambo sio mengi, ni kama hivyo ambavyo nimezungumza. Hakutakuwa na muda wa kurudi kuja kutafuta au kubadilisha fani ambayo umeisoma. Kwa ni muhimu sana kwanza kumtengeneza mtoto wako wa kujua huyu mtoto anaenda kusoma kitu gani. Ni muhimu sana. Lakini kwa wale ambao hawatapendelea mkondo wa amali au mkondo wa ufundi, pia kuna mkondo wa pili, mkondo wa jumla. Huu utekelezaji wake ulianza rasmi 2025, ambao ndio hao wako kidato cha kwanza, na mimi ndio nawafundisha hao mkondo wa jumla kwenye somo hilo ambalo limetajwa kule, somo la historia ya Tanzania na maadili, ambalo pia ni somo letu jipya, ambalo pia limepelekea leo tuzungumzie lugha ya Kiswahili. Na tutaanza baada ya majadiliano haya, maelekezo kuhusu mtaala mpya, tutaanza kusoma somo la historia ya Tanzania na maadili kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mkondo wa utekelezaji wake umeanza 2025 kwa kidato cha kwanza, lakini pia inaenda 2025 kwa kidato cha sita, ambao pia wana somo la historia ya Tanzania na maadili. Pia wana masomo mengine yameongezeka kama mawili, academic communication na tourism, tutaenda kuangalia huko. Na kwa upande wa shule ya msingi nimesema wameshaanza mwaka jana, wale walio kidato cha waliokuwa darasa la 4 sasa hizi walikuwa darasa la 3 mwaka jana. Kule kwa shule ya msingi hakuna amali, hakuna mkondo wa jumla, wote wanasoma kitu kimoja. Nadhani ni mkondo wa jumla tu, ule mkondo wa kitaaluma. Kule hawana fani. Fani zinaanza kufika sekondari. Anasema mabadiliko mengine, kupungua kwa idadi ya masomo ya lazima kutoka masomo 7 mpaka masomo 6. Zamani tulikuwa na masomo ya lazima, nasema 7 subjects, ambazo nadhani ni civics, geography, biology, Kiswahili, English, mathematics na history. Haya ndio masomo yalikuwa 7 ya lazima kwa watoto wote. Baada ya hapo ndio unaongeza, sijui niende bookkeeping, niende commerce, niende agriculture, sijui niende engineering na vitu vingine. Kwa saizi wamepunguza kutoka 7 imekuwa 6. Na ndani ya hayo 6 kuna mengine mapya. Kuna ambayo yameondoka katika yale ya 7 ya zamani, imekuja masomo mapya. Hayo masomo 6 ya lazima ya sasa ni mathematics, ambayo ni hisabati kama kawaida, hatuwezi kukimbia namba. Biashara, ambayo nasema business studies, elimu ya biashara. Historia ya Tanzania na maadili, Kiingereza ambayo ni English, na Kiswahili pamoja na geography au jiografia. Haya ndio masomo ambayo mtoto atayasoma kwa lazima. Kwa sasa hizi masomo ya lazima ni masomo 6. Masomo mapya kati ya hayo ni somo la biashara, business studies, na somo la historia ya Tanzania na maadili. Kwa maana hiyo, ndugu mzazi, kama kuna somo ambalo sijalitaja hapo na wewe ulikuwa unalifahamu, ukiachana na civics na ukiachana na commerce, sababu hayo masomo mawili yameshafutwa, maudhui yake yameunganishwa kwenye masomo haya mapya. Somo la historia ya Tanzania na maadili limeweza kumaliza somo la uraia. Hakutakuwa tena na somo linaloitwa civics. Kwa upande wa sekondari kutakuwa na somo linaloitwa historia ya Tanzania na maadili. Na vivyo hivyo kwa upande wa shule za msingi hakuna somo ambalo linaitwa civic and moral. Hapana, civic and moral imemezwa, imekuja kwenye historia ya Tanzania na maadili. Somo la commerce limeingia kwenye business studies, somo la biashara. Kwa ukitoa masomo ile ambayo sasa saizi yamefutika, hatutakuwa nayo, commerce na civics, masomo yote yaliyobaki kama halijatajwa hapo, hayo masomo yamekuwa masomo ya kuchagua, masomo ya option, yakiwemo masomo makubwa mawili ambayo tulikuwa tunayasoma kwa lazima, history na
biology. Biolojia pamoja na historia. Haya masomo nayo pia saizi yamekuwa ya option, sio ya lazima. Inakuwaje? Tuendelee pamoja huko mbele. Tutamaliza hayo maswali yote tutayajibu. Mabadiliko mengine ni kutolewa kwa somo la uraia. Sasa ndio nilikuwa nazungumzia hapo, na maudhui yake yameongezwa kwenye somo jipya la historia ya Tanzania na maadili. Kwa hiyo somo letu jipya la historia ya Tanzania na maadili, ndani yake tutapata pia maudhui baadhi ya kutoka kwenye somo la uraia, somo la civics. Somo la biolojia au biology na history yamekuwa masomo ya uchaguzi, ni optional subject. Sio lazima mtoto kuyasoma tena haya masomo. Nadhani atakutana nayo kwenye combination yake au kwenye mchepuo wake ambao anaenda kuchagua. Somo la information and computer studies itaitwa computer science. Ile somo la ICT saizi haitwi tena ICT, inaitwa computer science. Somo la commerce limeboreshwa na kuitwa business studies, ambao nimesema kule mwanzo, ambao pia ni lazima watoto wote wanasoma. Somo la physical education linaitwa sport studies. Lile somo la michezo sasa linaitwa sport studies. Masomo matatu ya additional mathematics, literature in English, fasihi ya Kiswahili yanafundishwa kuanzia kidato cha 3. Kwa haya masomo utayapata kuanzia form 3 au utasoma form 1 na form 2. Jumla mtoto anatakiwa asome masomo yasiyopungua 8 na yasiyozidi 10. Haya yasiyopungua 8 yasiyozidi 10 yanatoka wapi? Kuna jedwali ambao nilionyesha kule juu, tutarudi baadaye tutaliona ile jedwali, inaelezea vizuri haya masomo yanatoka wapi. Uchaguzi wa masomo mkondo kulingana na matarajio ya baadaye ya wanafunzi. Ndio ile jambo nilikuwa nazungumza. Wakati unachagua mkondo lazima uchague au uangalie kulingana na wapi unaenda kuwa siku za usoni. Unataka kuwa nani? Kwa sababu hakutakuwa tena na kurudi nyuma. Elimu ya sekondari hatua ya juu. Kabla hujaenda elimu ya sekondari hatua ya juu, tuangalie hili jedwali hapa. Ile jedwali ni la mkondo wa jumla. Lina taarifa muhimu sana. Mkondo wa jumla. Ukiachana ule mkondo wa ufundi. Naanza taratibu. Anasema masomo ya uchaguzi. Pale juu kabisa ameanza na masomo chaguzi. Ni masomo yapi ambayo mtoto sio lazima kuyasoma, yani anachagua. Amesema masomo haya yanaweza kuchaguliwa na mwanafunzi yeyote. Kwa hiyo mahitaji yote hayo yako mengi kidogo. Additional mathematics, kilimo, ambayo ni agriculture, michezo, ile ndio sports, bookkeeping, elimu kemia, chemistry, fizikia, physics, muziki, sanaa, sanifu, sanaa za maonyesho, biolojia, historia, ambayo ni history, literature in English, Kiarabu, Kichina, Kifaransa, sayansi ya kompyuta, ushoni, chakula na lishe, fasihi ya Kiswahili, elimu ya dini ya Kiislamu, elimu ya dini ya Kikristo. Haya masomo yaliyotajwa hapo yote hayo ni masomo ya uchaguzi, optional subject. Hizi optional subject zinatokaje? Zinakuja hivi. Mtoto aliyoko mkondo wa jumla naye pia amepewa michepuo combination. Utakumbuka wakati tuko mkondo mtaala wa zamani tulikuwa unafanya hizi optional ukifika kidato cha 3. Na zaidi unafanya optional kubwa ukifika kidato cha 6. Lakini saizi unafanya hizo option ukiwa kidato cha kwanza. Najua swali kubwa hapo ni najuaje nataka kwenda wapi. Lakini kulingana na mtaala unasema mtoto akifika kidato cha kwanza, na semina ambazo tumepewa na taasisi ya elimu ni kwamba mtoto akifika kidato cha kwanza, sisi watekelezaji wa mtaala ambao ni walimu, inatakiwa mtoto aanze kuchagua combination yake, mchepuo wake. Na hiyo combination yake lazima ihusiane na kesho yake. Anataka kuwa nani? Na ndio hapo unapokuja swala la mzazi. Mzazi na mwanafunzi lazima mkae mjadiliane. Baada ya kupata elimu hii, ukae chini na mwanao, mfikirie, mtafakari mnaenda wapi. Sasa anaenda wapi? Ambaye yuko mkondo wa jumla, michepuo yetu sisi ni sayansi, kilimo, ambaye kwanza tukianza kwenye sayansi, mtoto anachukua sayansi anatakiwa asome masomo 6 hayo hapo chini, ambayo ni hisabati,
Kiswahili, Kiingereza, elimu ya biashara, jiografia, historia ya Tanzania na maadili. Asome hayo masomo sita jumlisha kwa yale sita kama kawaida ambayo yamepangwa kutoka 7 mpaka 6 jumlisha physics, chemistry, biology. Kwa asome masomo sita jumlisha, kwa kifupi nasema PCB, ajumlishe physics, chemistry na biology, au ajumlishe chemistry na biology. Hapana, ajumlishe PCB. Pale kwenye biology anaweza akachagua biology au kemia. Kwa achukue masomo matatu ya PCB, chemistry, physics na biology, au opt biology, atoe biology aweke chemistry. Katika hiyo mkondo wa sayansi, maana yake physics ni ya lazima. Physics lazima asome. Physics na chemistry lazima asome. Kitu ambacho anaweza kuopt ni biology. Aitoe biology aweke kemia, au aitoe kemia aweke biology. Hiyo ni optional. Baada hapo kuna mchepuo wa kilimo. Atasoma masomo yake 6, atajumlisha somo la kilimo, kemia na biology, masomo 9. Kumbuka tumesema asome masomo 8 mpaka 10. Kwa hiyo huyu mwenye masomo, mfano huyu mwenye masomo 9 hapo wa kilimo, kama ana uwezo mkubwa, tumetofautiana ufahamu na uelewa. Kama mtoto ana uwezo mkubwa, anaruhusiwa kuongeza somo lingine la 10 ambalo pia linamsaidia au linapanua wigo wa kuchagua huko siku za usoni. Kwa hiyo anaweza kuchukua masomo yake matatu, kilimo ambayo ni agriculture, chemistry and biology, plus 1 subject ambayo ni nje labda science, anaweza kaadi labda literature au akaadi history ambayo itamsaidia huko baadaye. Mchepuo mwingine mtoto anaweza akachagua michezo. Kwenye michezo anasema mtoto ambaye anataka kusoma masuala ya michezo, tumeeleza sana kwenye masuala ya vipaji. Jamani, tunaona saizi michezo inalipa. Jana wetu huko, watoto wetu, watu wengine walipwa vizuri kwenye mpira na michezo mingine. Sasa serikali imezingatia hilo. Mtoto anaweza kaingia kidato cha kwanza, akasoma masomo 6, akajumlisha michezo pamoja na biology. Ile sport studies akajumlisha pamoja na biology, na masomo yake 6 akawa na masomo 8, akaendelea mbele. Kwa hiyo na masomo 8, unaona mzigo kidogo umepungua. Sasa kama ana uwezo mkubwa, anaweza akaongeza somo lingine la ziada, labda akaongezea physics hapo kidogo, au akaongezea ka chemistry kidogo, au akachana akaongezea agriculture kulingana na uwezo wake, lakini pia kulingana na rasilimali ambazo zinapatikana hapo shuleni. Combination nyingine au mchepuo mwingine ni mchepuo wa tehama. ICT zamani tuko naita hiyo tehama. Kwenye tehama mtoto ambaye anasoma tehama atachukua science ya computer, physics, atajumlisha na masomo 6. Kwa anakuwa na ile masomo 6 ya kawaida, anajumlisha nayo masomo 2 ya physics na sayansi ya computer, masomo 8 kwa ujumla. Bado anaongezea tena kwa katika akiwa na masomo 8, bado labda anaweza kuwa ni madogo, labda ana uwezo kidogo, ni fast learner na shuleni kuna resources za kutosha au kuna rasilimali za kutosha, anaweza kaongeza, anaweza kapanua nje ya kusoma tehama, akaongeza labda na kasomo kamoja pale ka biashara au somo moja la kilimo, ikamsaidia huko siku za usoni. Mkondo mwingine au mchepuo mwingine ambao mtoto anaruhusiwa kwa upande wa mkondo wa jumla ni biashara, business, ambao zamani ilikuwa ni bookkeeping na commerce. Sasa hii mpya ni kwamba anachukua bookkeeping plus masomo 6. Kwa anakuwa na bookkeeping peke yake inajitegemea. Commerce imeenda wapi? Commerce iko ndani ya business studies. Kwa anakuwa na masomo 6 yale lazima jumlisha somo moja la mchepuo wake la biashara. Akasema lazima aongeze masomo lingine la ziada la uchaguzi ili aweze kufika masomo 8. Kwa hiyo wa biashara asije akasoma masomo 7, hapana. Lazima asome masomo 8. Ila 8 anatoka wapi? 6 yale ya lazima jumlisha bookkeeping jumlisha somo moja lingine la uchaguzi. Sasa somo moja lingine la uchaguzi ni lipi? Unaangalia hapo juu hayo ambayo ameyaorozesha hapo juu kwenye jedwali mwanzoni, au yote anaweza kuchagua moja wapo akaongeza kwenye biashara. Chakula na lishe vivyo hivyo, anasoma chakula na lishe, kuna somo linaloitwa chakula na lishe, food and nutrition. Atasoma biology, atasoma na chemistry, ataongeza masomo 6. Kwa kama unataka kuwa mpishi, unataka kuwa mwandaji wa misosi, unataka kutuletea vitu vya KFC, hilo chakula na lishe inakufaa mapema sana. Wenzetu wengine, mtoto mwingine labda zote ambazo zimetajwa hapo juu, yeye sio chaguo lake, lakini labda pia hana uwezo na hivyo vitu. Kuna zingine ziko hapa chini, kuna kitu kinachoitwa muziki. Masuala ya burudani.
Sasa kama unataka kuwa mwanamuziki au mtayarishaji wa muziki au mwandaji wa muziki, kuna upana mkubwa sana wa muziki. Tukisema muziki haimaanishi kuimba tu, kushika mic na kwenda studio kurekodi, hapana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatengeneza muziki. Lakini kama unataka uanze masuala ya muziki mapema, utasoma somo la muziki ambao ni music literature in English ambayo utaisoma form 3 au fasihi ya Kiswahili. Kwa utakuwa na masomo 6 jumlisha mawili. Haya mawili la lazima ni muziki, somo la music. Jumlisha haya kati ya haya yafuatayo. Ujumlishe fasihi ya Kiswahili au fasihi ya Kiingereza ambayo ndio literature in English. Kwa unaweza kusoma hapo. Ila kama una uwezo mkubwa unaweza kusoma yote matatu: muziki, literature in English na fasihi ya Kiswahili. Ila mwongozo unasema chukua masomo mawili 8. Sasa ukitaka kuongeza la ziada unaweza kuongeza hapo. Ila ukiwa na muziki na somo moja kati ya literature in English na fasihi ya Kiswahili bado uko sahihi, lakini bado una nafasi ya kuongeza somo la ziada. Nje ya hapo unaweza kwenda kwenye sayansi ya jamii. Sayansi ya jamii ambayo hii ndio kuna masuala ya historia, art. Utasoma masomo 6 jumlisha historia walau na somo moja jingine. Hawa wa sayansi ya jamii, political science, social science, social science, sisi tunasoma tu history jumlisha na somo lingine la ziada, yanakuwa masomo 8. Usiwale masomo 6 yako pale pale. Kwa usije ukajipunguzia mzigo kusema amesema ni somo moja tu la history, sitaki lingine. History jumlisha na lingine. Kwa sababu ukiwa chini hapo kwenye mfumo nadhani haitakusajili, itakutema. Utakuwa bado hujakizi vigezo, itaandika kule incomplete, bado anahitaji somo lingine la kuongezea hapo. Kwa lazima uwe na masomo 8. Nje hapo utaenda kusoma mchepuo wa sanaa. Kwenye sanaa unaweza ukasoma nasema sanaa sanifu au sanaa za maonesho. Sanaa sanifu au sanaa za maonesho jumlisha literature in English au fasihi ya Kiswahili. Ama ona zote ni option. Kwa unaweza ukachagua moja. Kwa mfano unaweza ukachukua sanaa sanifu jumlisha literature in English au ukachukua sanaa za maonesho jumlisha fasihi ya Kiswahili. Vile ambavyo utapenda, lakini lazima yawe masomo mawili. Ukiangalia vizuri hapa ameweka kuna alama ya mkato hapo, maana yake unaweza kuchukua moja wapo kati ya haya mawili, kati ya sanaa sanifu au sanaa za maonesho. Sio uchukue yote haya manne ujumlishe na hayo 6. Unachagua mawili kati ya hayo. Nje ya hapo kuna ushoni, masuala ya mavazi, masuala ya kupendeza. Kama unapenda masuala ya kutuandalia namna gani tuvae, unaweza kwenda pale kwenye ushoni. Kwenye ushoni utachukua somo la ushoni, ameweka pale mkato. Koma, ameweka alama ya koma, sio mkato, ameweka alama ya koma. Kwa utachukua ushoni, sanaa sanifu jumlisha masomo 6, masomo 8. Na mwisho utamalizia na lugha, language. Kwenye lugha utachukua literature in English au fasihi ya Kiswahili. Ukaachana nayo kujumlisha 6. Au ukachukua French, Arabic, Kichina, historia, history jumlisha 6. Hapo kwenye French unakata French au Arabic au Kichina jumlisha historia. Kwa ni masomo mawili, history plus moja kati ya lugha hizi au kama lugha zote kama una uwezo, lakini history jumlisha moja kati ya hizo lugha alizozitaja hapo juu, French, Arabic au Kichina jumlisha masomo 6. Au ukachukua hii kitu ya juu hapo, literature in English, fasihi ya Kiswahili moja wapo, ukajumlisha na hizo lugha hapo moja wapo, ukajumlisha na historia ya Tanzania. Kwa unakuwa na masomo 8. Literature fasihi moja wapo hapa kama ni fasihi ya Kiingereza au fasihi ya Kiswahili, na lugha moja wapo hapo na kujumlisha na nini na historia au history. Uweze kutofautisha, kuna historia ya Tanzania maadili, hilo ni ya lazima, lakini kuna history ambayo ni ile historia, ile somo la zamani la historia, ile la Kiingereza lenyewe limekuwa la option. Kwa hii ndio jedwali ambalo linaonyesha sisi wa mkondo wa jumla ambao pia na mimi niko huko nafundisha natakiwa tusome nini. Changamoto ambazo nimekutana nazo mimi binafsi wakati natekeleza huu mtaala, nadhani itakusaidia ambaye bado hujaingia kwenye mfumo huu, ambaye una mtoto au mwanafunzi ambaye anaenda huko, au pia nawe ni mwalimu. Changamoto kubwa ya kwanza, mimi niko nafundisha somo la historia Tanzania na maadili. Changamoto kubwa ya kwanza ni watoto wengi ambao tunawapokea ni kutoka English medium, kwa lugha hapo kidogo ni mtihani. Na hata mimi mwenyewe pia mwanzo tunaanza ilikuwa ni mtihani kuandaa tu nukuu. Tunaenda kushare na nyinyi hapo nukuu baada ya hii video. Kuandaa tu zile nukuu au hizo notes tunasema
kuna muda ilikuwa inanipa tabu sana. Kwa hata watoto nilivyokutana nao darasani tunapoanza kusoma ilikuwa ni tabu. Kiswahili wamekizoea kwa sababu wameanza nacho shule ya msingi, wameingia nacho sekondari kipo. Ila hili somo ni jipya na lugha kwa kiasi fulani ni mpya kwa sababu wamezoea English kwa muda mrefu. Kwa mwanafunzi ambaye unategemea kwenda sekondari, kuna hiyo kitu ya lugha, jitahidi kufahamu Kiswahili, na pia ambaye ni mzazi jaribu kumsaidia mwanao. Njia ambazo unaitumia kuepukana na hiyo kitu ni kuwasisitiza mara kwa mara unapokuwa darasani tuongee Kiswahili mwanzo mwisho. Hata kama idea ni ngumu kiasi gani, kuna yule mtoto anauliza swali, anaanza sir, you know, akianza tu kwa Kiingereza, umkatisha hapo, aongee kwa Kiswahili. Hivyo hivyo ni ngumu kiasi gani, aongeongee Kiswahili anachoweza kukiongea, aweze kuongea kwa Kiswahili. Usiruhusu mtoto atumie Kiingereza wakati wa somo la historia ya Tanzania na maadili. Lakini pia ili kuongeza misamiati ya Kiswahili, nilitengeneza utaratibu wa kusoma magazeti. Unasoma magazeti darasani au wakati wa mapumziko, ndio kipindi cha kusoma hayo magazeti, lakini pia kusoma vitabu vya Kiswahili. Yaani lazima tuongeze misamiati, lazima tutengeneze mazingira ya watoto waweze kuzungumza Kiswahili kwa muda mrefu ili somo liwe jepesi. Hiyo ndio ilikuwa changamoto ya kwanza darasani. Lakini changamoto kubwa ambapo nje ya darasa sasa kwa mzazi na kwa mwanafunzi ni niende wapi. Nimeingia tu mwezi wa kwanza Januari shuleni, sijui chochote, naambiwa nichague. Niende kilimo, niende sayansi, niende sanaa, niende language, au niende biashara, au niende tehama. Niende wapi? Kikawaida kwa mkondo wa zamani tulikuwa tunamtenga form 3 kuangalia matokeo yake ya awali. Sasa huyu ameingia tu darasa la form 1, hatuna matokeo yote ya masomo ambayo anatakiwa aende kuyachagua. Sasa hapo inatakiwa itumike nguvu ya ziada. Nitawaibia siri kidogo. Sisi huko ambako tunafundisha, mtaala unatuelekeza wachague wakiwa kidato cha kwanza. Na sisi tulivyoenda wakiwa Januari wachague. Na imeingia tu Januari leo, ni mimi mwalimu husika ambaye ni mwalimu wa taaluma atoe elimu kwa wanafunzi, ashirikishe na wazazi, baadaye nadhani ndani ya siku moja au siku mbili wakiingia darasani umeshawatenga. Kwa ni form 1 watoto wako 40, lakini katika watu 40 kuna 10 labda wanachukua sayansi, kuna 10 wanachukua sijui nyingine na nini. Na hii michepuo shuleni sio lazima shule iwe na hivi vitu vyote. Hapana. Serikali hawasemi shule lazima iwe na hiyo michepuo yote. Serikali inasema shule iwe na mchepuo kulingana na rasilimali zilizopo hapo. Kwa mfano katika shule ambayo nafundisha tulikuwa na rasilimali za ICT, tulikuwa na rasilimali za sayansi maabara, lakini pia tulikuwa na rasilimali za masomo ya biashara, walimu wa biashara walikuwepo, lakini pia tulikuwa na rasilimali za masomo ya sanaa. Kwa hiyo tukatoa michepuo ya sayansi, tukatoa tehama, tukawa na mchepuo wa sayansi jamii, tukawa na mchepuo wa biashara kulingana na rasilimali tulizokuwa nazo. Kwa mzazi unapompeleka mtu shuleni usifikiri kwamba ili jedwali lote unaloliona hapo utakutana nalo kwenye hiyo shule X. Hapana. Utakutana na vipande vya hiyo michepuo. Kwa ukienda shule ukuta hakuna huo mchepuo ambao mwanao anataka kusoma, bado una haki ya kwenda kutafuta sehemu ambayo hiyo shule ambayo ina kitu ambacho mtoto wako anakitaka. Kwa changamoto ni hiyo, mtoto ameingia Januari, amefungua shule, serikali inakwambia inabidi aanze kuchagua. Na sisi tulipokuwa kwenye semina tuliwauliza hayo maswali. Bahati nzuri au kwa kutokuwa na maswali mazuri hatukupata wale watu wa kwenye kiini kabisa, wale waandaji wa hii mitaala ambao ni taasisi ya elimu. Tulipata wale wawezeshaji, waseminishaji ambao walitoka sehemu tofauti tofauti, na kina wenyewe pia waliona hilo gepu, wakatuambia kuna namna ambavyo labda wanaweza kurekebisha. Lakini kuna hiyo changamoto ya kuchagua. Sasa serikali inataka hivyo. Sisi kwa upande wetu kwa kweli tulitereza kidogo, tukawavuta muda kama miezi 3 mpaka miezi 6 ili kuwapima watoto, tujue kwamba huyu anaweza wapi, huyu hawezi wapi. Baada hapo ndio tukawatenga. Sasa tunashumu sasa umeshamtenga. Changamoto inayokuja ukiachana na changamoto ya kumchagulia aende wapi, hiyo tukasema tumeitatua kwa staili ya kuwafundisha ndani ya timu moja au robo timu kuwaona wanaenda wapi. Changamoto inayokuja nyingine ni ile mtoto tumemfundisha ndani ya hiyo robo timu au timu moja miezi 6 au miezi 3, ukaona huyu mtoto anafaa kwenda sayansi jamii, social science. Ukamweka pale anachukua masomo yake 6, akachukua na historia, afu akajumlisha labda na biology, au akajumlisha na business studies, bookkeeping.
Baada ya hapo mtoto amesoma miezi miwili, baadaye anakuja anakuambia, au mzazi anakupigia anakuambia, mwanangu sitaki aende huko. Ameshakaa darasani miezi miwili, umeshamfundisha hiyo miezi miwili, au huyo mchepuo leo kwa mwalimu ameshamfundisha hayo masomo ya ziada aliyoongeza. Baada ya hapo, baada ya miezi miwili, mzazi anasema, mwanangu nataka ahame aende science, au mwanangu nataka ahame hapo shule labda kuna tehama aende tehama. Hapo ugumu unakuja ni kwamba akienda kule tehama kwenye kompyuta wameshasoma miezi hiyo miwili, anapata wapi huo muda wa kwanza kurudi tena? Na ikiwa hivyo akitoka sayansi jamii akaenda tehama akasoma miezi mitatu tena akahama akaenda kilimo, akatoka kilimo akaenda michezo, sasa hapo inakuwa ni shule au inakuwa nini? Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumekutana nayo ya watoto kuhamahama. Kwa naomba tukubaliane na tuwe makini. Ukimweka asome sayansi, anakaa sayansi hapo miaka nenda miaka rudi. Hilo ndio joo lake atakaloenda nalo huko mtaani. Ukimpa sanaa anaenda nayo sanaa mwanzo mwisho. Masuala ya kwamba amesoma sanaa miezi miwili, abadilishe aje mziki, abadilishe aje nini? Hatuonji kachori kwa mpishi. Nadhani hapo tunaelewana ndugu wazazi. Kama kutoka kuna maswali yote, kuna namna ya kuwasiliana, tutaendelea kuelekezana, lakini kwa mpaka sasa nimeona hiyo ndo changamoto kubwa ya kuhamahama. Ile changamoto ya kwamba aende wapi bado hajui, tunajaribu kwenda nayo hivyo hivyo, lakini ile ya umeshamweka hapa afu anaanza kuhamahama, naona na kidogo inasumbua. Kwa hiyo inahitajika uongozi wa shule kuwa na msimamo, walimu wa masomo kuwa na msimamo, na wazazi pia kuwa na msimamo. Na hiyo yote inawezekana tukishirikishana vizuri. Kisheni mnakuwa na vikao vya wazazi, kuna vikao vya wanafunzi, waelekezwe vizuri, wazi kabisa mambo yanavyoenda ili achague moja kwa moja. Wakati wa kuchagua tuzingatie naenda kuwa nani. Mimi bwana nataka kuwa mwanamuziki, achana na masuala ya kumpeleka science. Mimi nataka kuwa mkulima, achana na masuala ya ushoni. Mimi nataka kuwa mwandishi wa vitabu, nataka kuwa mtunzi wa movie, mtunzi sijui wa nini, achana na masuala ya biashara. Fanya kitu ambacho unakitaka. Ila kuna option ambayo wameitoa hapa. Unaweza kusoma hicho kitu chako unachokitaka, ukaongeza na somo lingine la ziada. Kwa maana ya kwamba mimi nasoma lugha, ila nikaongeza sayansi ya kompyuta. Siku imetokea masuala ya lugha hajaenda vizuri, lakini sayansi ya kompyuta nimefanya vizuri, inakupa afueni, una sehemu ya kuangukia. Kuliko kusoma kitu kimoja, au baadaye mambo hayajaenda vizuri ukashindwa huko, unakosa sehemu ya kuangukia. At least bwana nisoma sanaa, lakini sasa naona alama zangu za sanaa hasiko vizuri, ila kuna hii somo la physics hapa kidogo niko vizuri. Unaweza tukakufikiria na kufungulia upande mwingine. Kwa hivyo ndugu wazazi na walimu na wanafunzi, kama kuna maswali tuendelea kuwasiliana. Tuendelee kwenye mabadiliko mengine. Elimu ya sekondari hatua ya juu ambayo ni kidato cha 5 na kidato cha 6. Kidato cha 5 na kidato cha 6 ambayo hii sasa hii sio ya lazima, sio elimu msingi. Hii umeshamaliza kidato chako cha 4 unaamua niende au nisiende. Kidato cha 5 na 6 anasema masomo mapya ni historia ya Tanzania na maadili. Kuna somo jipya limeongezeka. Somo jingine jipya ni utalii, tourism. Sasa wanaanza kusoma utalii au tourism. Na somo lingine ambalo pia nalifundisha kwa watoto wetu wa kidato cha 5 ni academic communication. Haya ni masomo matatu ambayo yameongezeka. Somo la historia ya Tanzania nimeshaelezea kidogo na mambo gani. Somo la utalii nadhani linajieleza lenyewe ni kitu gani. Somo la academic communication, ili la academic communication na historia ya Tanzania maadili ni lazima kwa watoto wote. Academic communication kama ambavyo najieleza ni mawasiliano ya kitaaluma. Lazima mtoto aweze kujielezea, mtoto aweze kuwasiliana vile kiprofessional. Wewe ni mtaalamu wa physics, lugha ya physics ni English. Ndio nasema kuna vitu vinaitwa jargon, language of specialization, lakini hiyo language of specialization iko kwa Kiingereza. Ndio Kiingereza ndio lugha mama kwenye masuala ya kitaaluma kwa saizi. Sasa kama wewe ni mtaalamu wa physics alafu hujui namna ya kuiwasilisha hiyo physics yako mbele ya jamii au mbele ya bodi au mbele ya kikao, na kwa haina maana. Wewe ni mfanyabiashara, unazunguka huku na kule, kama huna lugha nzuri kwenye biashara inakuwa haina maana. Kuna somo linaloitwa academic communication, namna gani tunaweza tukawasiliana kitaaluma, tukawasiliana kwamba ni watu walioenda shule. Tutofautishe wale ambao hajagusa kabisa darasa na hajaingia darasani mara moja na ambao umeingia. Tunatofautishaje tukaweka katikati hapo, nje ya maumbile ya kibinadamu. Kwa hiyo tunatoka tofautiana kwamba huyu jinsi anavyoongea kweli shule imo. Kuna ule msemo unasema kweli mzazi wako hajapoteza ada, na kuna ule msemo unasema hapa bora ningefuga ng'ombe.
Kwa kuna hilo somo la academic communication au masomo matatu. Pia anasema historia ya Tanzania na maadili na academic communication ni ya lazima kwa wanafunzi wote. Hivyo hakutakuwa na somo la general studies. Kwa wale wenzetu wa mkondo wa zamani au mtaala wa zamani ambao na mimi pia nilisoma, somo la GS halipo tena. Na halipo kuanzia watoto wao walioko kidato cha 5 saizi. Walioko 2025 kidato cha 5 mwezi huu mwaka huu hawana somo la GS, ila wana masomo mawili ya academic communication na historia ya Tanzania na maadili. Maana yake nini? Kama mtoto anasoma PCM anajumlisha masomo mawili, masomo matano. Kama mtoto anasoma EGM anajumlisha masomo mawili. Kwa zile combination zote watasoma kama kawaida combination zao za masomo matatu, ila jumlisha haya masomo mawili. Kwa masuala kwamba mimi niko PCB academic communication hainihusu, hiyo imekula kwako. Haya masomo mawili yana uelekeo fulani wa arts fulani hivi. Historia ya Tanzania maadili ni pure art, huko ni masuala ya history. Academic communication nimeifundisha, nimeona asilimia kadhaa ni language, ni English. Kuna baadhi ya topics za English kabisa ni English. Kwa hiyo unasoma physics yako, unasoma chemistry yako, hizo organic zako, sijui physics zako, lazima haya masuala ya language na historia ya Tanzania maadili ambayo ni academic communication na historia ya Tanzania maadili lazima uisome ndugu yangu. Mwanafunzi aliyefaulu somo la additional mathematics akiwa sekondari hatua ya chini. Kuna somo hilo la additional mathematics, sio somo jipya, unalifahamu. Kama ulisoma hiyo additional mathematics sekondari ya chini, hata lazimika kusoma somo la basic applied mathematics sekondari ya juu. Kwa kama ulisoma additional mathematics O level, faulu hiyo additional mathematics O level, ukienda advance kwenye combination yao, kama hiyo combination ilikuwa ni kutaka kusoma BAM, hautasoma BAM. Tutatumia zile marks zile ambazo umetumia kwenye additional mathematics ndio BAM. Wanasema kwamba maudhui yaliyo kwenye additional mathematics yanafanana pia na maudhui yaliyo kwenye applied mathematics ambayo ni BAM. Kwa hiyo haina haja ya kurudia mara mbili. Sasa pia hili nao nilisema kwenye biology. Kwa nini biology imekuwa option? Wanasema pia biology baadhi ya maudhui yake mtoto anayasoma akiwa shule ya msingi. Kwa hiyo watoto walioko mtaala mpya huu wa shule ya msingi, ndugu zangu, ni mtaala umesimama. Ukipitia vile vitabu na wewe ambaye ulisoma mtaala wa zamani, unaweza kusema mbona form 3 imehamia class 4, mbona form 3 imehamia class 5 au form 4 imehamia class 5. Kwa kidogo ule mtaala mpya kule kwa shule ya msingi umechangamka. Mtoto akitoka pale kweli yuko vizuri. Yaani ukimsimamisha mtoto wa mtaala mpya wa darasa wa shule ya msingi, ukamsimamisha mtu wa form 3 wa mtaala wa zamani, yani wanaenda sambamba, na hata mtoto wa form 3 anaweza kapitwa na mtoto wa mtaala mpya wa primary. Kwa mambo kidogo kule primary yamechangamka, mambo yako hivyo ni mazuri, ni mengi kidogo. Kwa maana hiyo ile somo la science analolisoma kule, kuna baadhi ya concept au kuna baadhi ya idea za biology zimewekwa kule, haina haja ya kurudia akifika sekondari, anakuwa ameshaelewa. Ila akitaka zaidi aenda kuipata kule kwenye mchepuo wake. Sasa kama anachukua science, atachukua hiyo biology kama somo la uchaguzi, ila kwenye masomo ya lazima limetolewa. Idadi ya masomo katika taasisi ni 3, lakini mwanafunzi anaruhusiwa kuongeza somo la 4 kulingana na uwezo wake. Pia upanuzi wa fursa za kujiunga na elimu ya juu. Mimi nasoma EGM, nasoma economics, geography na mathematics. Jumlisha masomo mawili. Lakini geography, economics na mathematics naimudu vizuri zaidi. Kwa bado naona nina uwezo wa kuchukua biology. Unaruhusiwa kuongeza biology hapo. Matokeo yakitoka kwenye zile options za kwenda university, kwenye zile qualification yanaenda kozi gani, kuna kozi nyingine unakuta zinahitaji tu good performance ya biology. Wewe ulichukua EGM plus biology, uko unaweza ukachana zile combinations za EGM za uchumi na nini, ukaenda kwenye ile kozi ambayo inataka biology. Kuliko ile ambayo ilikuwa tuna EGM, alafu bahati mbaya labda EGM mambo hajaenda vizuri, hakuna tena sehemu nyingine ya kutoka. Kwa hii nafasi ya kuongeza somo la ziada ni kupanua upana wa wewe kwenda wapi ukishamaliza na ukifaulu vizuri. Kuongezeka kwa taasisi kutoka taasisi 18 mpaka taasisi 80. Unaweza kuzipata taasisi hizo katika tovuti ya www.tai.go.tz. Hapa ndipo ambapo unaweza kupata taasisi za ambazo zimeongezeka kutoka 18 mpaka 80. Ni nyingi sana. Ziko nyingi sana. Ningeweza kuzidisplay hapa, lakini ni nyingi sana. Ukienda Google hapo ukitafuta
kwenye kipengele moja kimeandikwa nyaraka. Ukiangalia pale kwenye nyaraka au machapisho, utakutana na chapisho ambalo linahusiana nini na taasisi, au unaweza kaandika tu pale kwenye browser yako ukaandika taasisi mpya 2025. Ukiandika tu taasisi mpya zitakuja nyingi sana pale. Ni PDF ambayo inaelezea taasisi nyingi sana. Kwa imetoa upana wa kuchagua uende wapi kulingana na uwezo wako au kulingana na masomo ambayo umeyasoma. Na hapa chini nimeonyesha muundo wa elimu kwa mfumo mpya sasa. Huo mtaala mpya, muundo wa elimu unakaaje? Hapo chini kuna ufunguo, kuingia, kutoka, elimu bila ukomo. Anaanza hivi, kwa maana huyo mtoto ataanza elimu ya awali, anasoma mwaka mmoja, umri wa kuanza elimu ya awali ni miaka 5, na hapa inaenda kusoma miaka 2. Kwa shule zetu za private kuna ile kuambia sijui KG1, KG2, sijui pre1, pre2, sijui hiyo mambo waga inakujaje. Lakini serikali wenyewe wanasema anasoma elimu ya awali mwaka mmoja na anatakiwa ingie elimu ya awali akiwa na miaka 5. Baada hapo akishafikisha miaka 6 anaenda kuanza elimu ya msingi. Anaanza elimu ya msingi akiwa na miaka 6. Na hii elimu kwa anasoma akiwa na umri wa miaka 6 mpaka miaka 11. Haya, miaka 6 mpaka miaka 11 na maanisha kwamba akishamaliza kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6 ana option 2. Kuna hii mishale miwili ya kijani kutoka, anachagua atoke aende wapi. Atoke aende sekondari ya hatua ya chini mkondo wa jumla, au sekondari ya hatua ya chini mkondo wa amali ambao ni vocational education. Miaka 12 mpaka miaka 15, miaka 12 mpaka miaka 15. Sasa swali ilikuja kwa wakati tunaseminishana, huyu mtoto anamaliza elimu ya lazima, na kwa upande mmoja kwenye elimu ya lazima ameshapata ufundi au ameshapata fani, anaweza kuajirika. Sheria za ajira zinasemaje? Anaajirika akiwa na umri wa miaka mingapi? Anaajirika akiwa na umri wa miaka 15. Miaka 15 ameshamaliza fani yake. Kama alichukua kule mkondo wa amali, akachukua na masuala ya ujenzi au akachukua masuala ya umeme, kwa kiasi fulani anaka uelewa fulani, umeme kwa level 3 ni level nzuri, anaweza akafanya wiring ya nyumba, anaweza akagusa umeme wa magari. Sasa je, kwenye ajira rasmi tunampokea mtu leo chini ya miaka 18? Hapo ndo lilikuwa swali hilo, ila walitujibu kwamba kadri ya miaka inavyoenda mambo yataendelea kubadilika. Tunaendelea. Sasa huyu mtoto anaweza kaenda A au B, anaweza kaenda huko mkondo wa jumla au akaenda mkondo wa amali. Hapa amesema pia kuna VETA kama mwezeshaji. Huku VETA ndio atakaye kuwa anasaidia, atawezesha kwenye mkondo wa vocation. Baada ya hapa akimaliza hizo ngazi zote mbili, huyu wa huku na wa huku, huyu wa huku anaweza akaendelea juu kwenda sekondari ya juu ya jumla miaka 2, au akachepuka. Hapa kuna kama mchepuo, au akachepuka akaja huku elimu ya amali sanifu kwa miaka 3. Elimu ya amali sanifu kwa umri wa miaka kwa muda wa miaka 3. Kwa anaweza akaendelea yule wa mkondo wa jumla. Anaweza akaendelea form 5 na form 6 au kidato cha 5 na kidato cha 6 kwa miaka 17, kuanzia akiwa na umri wa miaka 16 mpaka miaka 17, au akaenda ule mkondo wa elimu ya amali sanifu kwa miaka 3. Na akitoka hapa akitoka hapa bado hataweza, anaweza kaingia kwenye ajira moja kwa moja. Hapa mshale wapo umeonyesha huko, hapa tuzungumzia kigezo cha umri, lakini pia akitoka hapa anakuwa na ujuzi mkubwa kuliko wa hapa chini. Akitoka hapa kwenye mkondo wa amali sanifu kwa hiyo miaka 3, anaweza kaenda kwenye ajira moja kwa moja. Lakini pia hapa kuna huu mshale wa dot, anaweza akawa yupo kwenye ajira hapa akamaliza form 4 na huku anaendelea mkondo au akaendelea mkondo wa nini, mkondo wa amali sanifu. Kwa amepata ngazi yake hiyo NVA level 3, bado hajatoshelezeka sana, anaweza akaingia kwenye ajira akapiga zake hapo, na baadaye akarudi kuendelea kwenye mkondo huu hapa wa elimu ya amali sanifu. Baada hapo unaona sasa kuna mishale mingi, ingia toka, lakini kiujumla ni kwamba anaendelea juu, elimu ya amali ya juu,
Technical Higher Education na activate huo umri wake hapo, na huku pia huyu anaenda TCU kwa General Higher Education. Kwa huyu wa mkondo wa jumla ataenda vyuo vikuu kwa elimu ile ya vyuo vikuu ya kawaida. Huyu ataenda kwenye vyuo vya ufundi ambavyo viko chini ya NACTVET. Baada ya hapo ataenda kwenye maisha ya kazi au ataenda kwenye maisha ya kazi. Kwa kitu ambacho nakiona kwa ujumla hapa tumepewa option. Mimi nianze kidato cha kwanza au nianze darasa la kwanza form 6 mpaka chuo kikuu niwe daktari, au nipite huko nipate kaujuzi kangu kaujuzi baadaye niingie kwenye ajira nikiwa na huo ujuzi. Utaangalia wewe uende wapi kulingana na optional zako. Sitaki kusema wapi ni kuzuri wapi ni kubaya. Kote kuko sawa, kote kupo vizuri, ni wewe na uwezo wako, ni wewe na wapi unataka kwenda. Kwa kusema hayo ni mabadiliko machache ambayo nimeona ni ya muhimu kushare na wenzangu wa Tanzania wenzangu hapo ambao mnatazama channel yangu hii kuhusiana na masuala ya elimu. Ujue wapi tunaenda, wewe ambaye ni mzazi au wewe ambaye ni mwalimu na wewe ambaye ni mwanafunzi, mambo yako hivyo. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Naitwa Mwalimu Shadrack Swila. Tutaendelea kuwa pamoja kwa video zinazofuata. Kama una swali lolote, una jambo lolote ambalo labda hujaelewa, nimejaribu kueleza kwa haraka kutokana na muda, unaweza ukanicheki au tukawasiliana hapo kwenye comment chini au kwenye namba yangu ukanipigia. Lakini pia napatikana mkoa wa Arusha. Kama mkoa wa Arusha, usiogope kuwasiliana na mimi, tunaweza tukaonana tukaendelea kuyajenga kuhusiana na Tanzania yetu, mama yetu huyu mpendwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.